challenge kubwa. Nitakiwa kuwa na wazo la biashara. Maana masharti ni mafupi tu. Kuna lugha fulani hivi zinakuwa zinatumika. Kuna vijana wengi sana mtaani. Wana very good idea. Je, kuna namna nyingine mnaweza mkatusaidia? Sasa hivi tehama imeturahisishia. Katika easy startup business na hawa small entrepreneurs ni kupata misaada. Lakini ndaka tu nitanue fikra yetu ukiwa na wazo unaweza kupata pesa sehemu gani nyingine zaidi ya bank. Usikose kutazama kipindi cha Kijana leo ni Jumamosi hii saa 3 kamili usiku. UTV.